Timu ya Bandari FC imehitimisha mechi zake za nyumbani za ligi kuu msimu huu kwa ushindi mwembamba wa goli moja bila jibu dhidi ya Kariobangi Sharks. Bao lililotiwa Kimiani na Hassan Abdalla kunako dakika 44, na sasa timu hiyo itamaliza nafasi ya sita kwenye jedwali ikilinganishwa na nafasi ya tatu waliomaliza msimu jana. Aidha, kocha wa muda wa Bandari Tahiri Mudin amefichua maandalizi bora yamepelekea matokeo mazuri siku ya leo, na sasa wanalenga kumaliza msimu kwa ushindi ugenini dhidi ya Posta Rangers ambao wametoka sare na Chaska. Tulikuwa tukiona kwa video siku kadhaa, tukaamua tucheze vile tumecheza na imeleta matokeo. Namba 9 ndio imeleta bao ya kufungwa. Tumeshaingia katika mkondo wa kushinda. Itakuwa pia ni uzuri kwa wachezaji wamalize msimu kwa ushindi, na nitafurahia pia tukishinda, lakini tutajipanga, lazima tujipange sababu Posta pia si timu ndogo. Vile vile Mudin ameelezea mipango ya klabu hiyo kuzindua timu ya wanawake mwakani. Ikumbukwe kwamba shirikisho la soka barani lilitoa agizo kwa timu zinazoshiriki michuano ya klabu bingwa Afrika kuwa na timu za wanawake ambazo zinashiriki ligi zinazotambulika kabla ya kuruhusiwa kucheza mechi hizo za bara. Mipango hiyo ilikuwa imeshawekwa katika ule nasema plan, na tayari ilikuwa tusha identify yule coach wa hiyo timu. Ilikuwa ni kupata tu kuanza kuzunguka kupata wachezaji, au ni kusikilizana na timu kujua vile tutasaidia nao ili sisi tuwe wadhamini, lakini tuwe na mamlaka zaidi kwa hiyo timu. Lakini mipango ya timu ya wasichana ipo, na nafikiri mwakani tuweza kuwa nayo. Kwa upande wake, kocha wa Kariobangi Sharks William Mloya ameonyesha kuridhika na matokeo ya timu yake msimu huu licha ya kupoteza kwa Bandari, akisisitiza kuwa vijana wake bado ni wadogo na wana muda wa kujifunza zaidi. Kwetu ni kujaribu kuangalia labda safu ya ufungaji, na mechi ilikuwa inaelekea kuisha kipindi cha kwanza, tena labda ni concentration tu, mechi imeisha, tutafanya vipi tuzuie. Bandari labda nao pia nilihongera kwao kwa maana walifunga bao moja na wakazuia, lakini kwangu sitaweka emotions kwa game. Nafikiri tumefanya kadri ya uwezo wetu. Wengi wao vijana zaidi yao 99% huu msimu wao wa kwanza kucheza league. Hataki kusingizia kwamba ni msimu wao wa kwanza, so tunashukuru kwa zile points ambazo tumewanazo. Tunajua mahali ambapo tunafaa turekebishe, na tunatarajia labda msimu ujao na yale matarajio ambayo ninayo nitafanya vyema. Nikiripotia Al Shifa michezo, uga Umbarake jijini Mombasa, mimi ni Titus Toya.